Hey guys, mambo vipi, karibuni tena katika channel yangu. Kama wewe ni mgeni hapa na mara kwanza kuna sura hii, mambo ni tohaika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nitaonyesheni namna ya kusafisha kioo cha ndani cha oven. Nikimaanisha kioo cha ndani cha oven namaanisha hiki kioo. Nikihapa nitaonyesheni namna ya kusafisha. Unavyoona ni hiki hapa. Simwambieni ni hiki. Ni hiki chuma hapo, utakisukuma mpaka hapo na mwenzake ni huyu hapa. Okay? Kwa kinachofuata hapa tu huu mlango wa oven. See? Kwa mlango huu hapa umeshatoka. Unaona huku kote ni kuchafu. Unaona kwa labda wakati wa kusafisha nashindwa kufika maeneo haya, kwa hiyo ni machafu sana. Kwa hiyo nitasafisha. Kwa hapa nitapaka tu pink stuff, then tarudi baadaye nitaosha na huu mkanda pia. Huu mkanda najitahidi kuoshaga, kuvuta ni uoshe, nitaosha vizuri zaidi hapa leo na hapa hivyo. Kwa hiyo okay. So baada hapa nitaanza kufungua sasa hizi, na nimeshatoa mlango vizuri kwa muda mrefu, ndio maana nataka nifanye ile thorough cleaning. Kwa hiyo kitachofuata nitaanza kufungua hizi nati. Naambia imeshikia mlango. Hapa. Kwa hiyo tutarudishia tu mlango hapa. Okay guys, kama mnaviona tayari nimeshatoa. Hiyo ndio ilikuwa kwenye mlango hapa. Kwa ninachofuata kama mnaviona nitatoa tu hiki kioo. Kitoa. Action kwa makini. Okay? Na huku pia kwa ndani nitakusafisha vile vile. Okay? Tajeni nitakuwa nafuta kila baada ya kutumia oven kioo cha ndani. Okay? So kuna hizi sehemu hizi zenye mafuta. Huku kwenye mafuta nitajitahidi nitapaka tu pink stuff kidogo, lakini tapaka tu pink stuff kidogo kwenye mafuta. Kuna sehemu zimegandia mafuta. Okay, nimeshapaka, nimesambaza pink stuff kwa sababu ya mafuta mafuta. Na kama huijui pink stuff ni hapa. Ni hapa. Nimeisambaza vizuri kila sehemu, nimeweka na huku sehemu kama hizi zenye mafuta nimeweka hapo juu ya kioo, kwa sababu itaanza kusafisha. Okay guys, tayari nimeshamaliza kuosha, nimeweka hapa. Jua ni kali, kwa hiyo yani haitachukua muda kukauka. Kama mnaviona hivyo hivi hapa. Namalizia ule mkono wa oven, then tutasubiri kauke. Kisha unaweka sehemu nzuri, sehemu ambayo labda watoto hawezi kupita. Yaani jitahidi tu uwe makini usije ukavunja. Okay? Guys, nimeshatoa kionje. Kama mnaviona kiko kisafi, kisafisha vizuri kwa kutumia hii kitchen towel ambayo ni safi, unaisafisha tu vizuri hapa kama un... Okay, tayari nimeshasafisha vizuri. Kwa hiyo kinachofuata nitaanza sasa kuirudishia. Okay guys, tayari nimeweza kufunga. Nimeshafunga kote. Fuata nitaurudishia kwenye oven hapo. By the way, hapo chini kama mnaona nishapafuta pako clean cotton. Kwa mnaziona hizo chuma mbili, hii na hii ndio tutakapo heka. Heka hiyo chuma hii, ukishaeka unafunga tu.
tunafunga na upande mwingine. Baada kama mnavyoona nimeshare hivi hapa vimeshabana. Kwa hiyo oven ni kufunga tu hivi. So it's simple as that. Ni kunyanyua tu hivi vichuma then unarudisha mlango kwa ndani then unatoa kwenye kufunga una kwenye kufunga una kibana tu hapa then unafunga. Kwa hiyo oven tayari. Na mlango pia kuna mlango kama huu ulikuwa unalegelegea kwa hiyo nikaukaza zaidi kwa hiyo sasa hivi uko vizuri. Kwa kama mnavyoona liko vizuri. Okay, twende sasa tukaangalia kioo. Okay guys, kama mlivyoona nimeshamaliza kusafisha huu mlango wa oven. By the way, kama unataka kuona namna kusafisha ndani ya oven na hapa juu kwenye plate hizi za kupikia, video ipo katika hii channel, unaweza ukaziona nadhani ziko kabla ya hii. Ni kwenye hii series ya kusafisha oven, hii ndio video ni video ya mwisho ya kusafisha kioo. Nitajitahidi, yani nimeona kwamba it's a bit tricky. Lakini nadhani ukiwa una tabia ya kusafisha mara kwa mara haitakuja kuwa hivi kwako. Na pia katika ununuaji oven yako, jitahidi unanunua oven ambayo mlango wake kama ni wa kioo hapa. Nadhani yote ina namna kuangalia hapa. Kama mlango wake uko hivyo, ujitahidi kununua ambalo utaweza kutoa kiurahisi zaidi. Jinsi unavyoweza kutoa kiurahisi zaidi itakufanya wewe unausafisha mara kwa mara. Lakini kama mimi hivi naona hapana, at least niwe najitahidi kusafisha kwa kutumia hivi vitundu kwa hapa juu ambao pia nayo naona ni ngumu, lakini nitajitahidi kufanya hivyo kuliko kulifungua. Na tangia nimelinunua ina mwaka nadhani wa 5 kama sio wa 5. Sijawahi kusafisha, sijawahi kufungua hiki kioo kusafisha. Sema tu wakati nafanya video za baza keki nitaka kuonyesheni kabisa kwa hapa nje napataga shida kwa sababu ni pachafu, ni maji kama ule unyevu. So ni pachafu ule unyevu, unajua ni oven kwa ule fukuto ule unyevu, yale maji yanavyochuruzika ndio yanakuja gani yakikauka yanabaki zile alama zinabaki zile za maji yanavyochuruzika. Kwa hiyo inakuwa haileti picha nzuri. Nikiwa naonyesheni yani uchafu ukiwa uko kwa hapo juu inakuwa haileti picha nzuri. Kwa hiyo nikaamua nisafishe hivi, nitakuwa nafanya hivyo hivyo ili nikiwa nafanya naonyesheni labda kupika nini, hata ukiwa unapika ukika chakula kwa ndani uweze kuona kiurahisi zaidi. By the way, kama wewe ni mgeni tena katika hii channel, mimi naitwa Haika na ninapost videos hapa YouTube kila wiki, please subscribe, inasaidia sana kwa jina kwa channel yangu. By the way, kama unapenda videos kama hizi za usafi jikoni, kwenye maji, kwenye jikoni, vifaa na vifaa vya jikoni, please nitajuaje. Usisahau ku like video hii. Kama una wazo lingine ama una idea nyingine namna kusafisha kioo cha ndani cha oven lako, please comment hapo chini. Tungependa wote kujua. Kama kawaida, mimi na wewe tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.